cinematics kwangu mimi ni kama familia kwangu, tofauti na watu wengine wanavyoiona katika upande wao, sio video production tu. Kati ya watu pia ambao mimi wamekuwa kininspire kufanya mziki wa solo kama mwimbaji binafsi ni mmiliki wa Cinematics, tena kwa maneno makali kabisa. Kwa hiyo ni watu ambao ninawashukuru sana. Na kwa nini nimeshoot tena na Cinematics? Kwa sababu kwanza wana kazi nzuri, pili creativity ni kubwa, tatu tumekuwa tukisikilizana katika mawazo ambayo nimekuwa nikiyatoa na hata mawazo ambao wanayatoa. Na mara nyingi wamekuwa ni watu wanaweza kunielewa kwa haraka sana kile ambacho mimi nakitaka. Napenda video simple, spend video ambazo zina location nyingi. Na kama unavyojua kufanya video ambayo katika location moja au chache inahitaji creativity kubwa sana, au hata wimbo pia uwe mzuri. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wanasikiliza nini ninachokitaka, na hata idea zao zimekuwa ni zile idea ambazo na mimi pia nimekuwa nikizihitaji kufanya nao. Pili, msichokijua kuhusu Cinematics. Mara nyingi video zetu zimekuwa zinafanya kwa maajabu sana. Kama video ya kwanza, kama mlivyoona, tuliweka chaga mbili, tukaweka pikipiki nyuma, tukawasha taa. And I see because I am happy. Video ya pili pia ina maajabu yake. Na maajabu ya video ya pili ni makubwa zaidi. Kwa sababu siku ambayo tulikubaliana kufanya video sikutokea. Na majamaa mpaka saa 6 usiku walikuwa wananisubiria mimi, sikutokea kabisa, na kwa kweli sikuwa na sababu ya msingi kwa nini sikutokea. Siku nilivyoenda kufanya video kesho yake nimetoka vizuri, nikajua nimepaki vitu kwenye gari, nafika Cinematics, begi ambayo ilikuwa lina nguo kwa ajili nifanye video nilikuwa nimeliacha nyumbani. Jamaa akaniambia sasa sikukuruhusu kurudi, utafanya video na nguo hizo hizo. Basi nilikuwa na hiyo shati ya papo nilikuwa iko kwenye gari. Katika tafuta nikapata kofia ambayo inafanana na hiyo shati ya papo. Tukasema anyway, sawa tufanye video. Basi tukaanza kufanya hiyo video, na kikweli ni video kali sana ikiwa na watu wawili. Challenges kidogo kwa sababu tumeanza setting almost time saa 2 usiku, lakini tunakuja kukipata tunachokitaka karibia saa 6 usiku. Sasa hivi napoongea ni kama saa 10 na nusu. Kama kuna watu ninafurahi kuendelea kuona wakibarikiwa ni ndugu yangu Fredrick Rugina, kwa sababu siwezi kuwaelezea mkaelewa, lakini amekuwa mtu mmoja karibu sana kufanikisha mziki wangu wa gospel. See you.